Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kuniruhusu kufika mahali hapa. Safiri kutoka Dar es Salaam, tumefika salama. Tunawashukuru sana wana Mbeya kwa mapokezi mazuri. Mimi Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa sehemu ya historia ya kampasi hii ya chuo cha elimu ya biashara hapa Mbeya. Nawapongeza kwa hatua hii iliyofikiwa. Nimekagua madarasa haya, maktaba na kadhalika. Kwa kweli majengo ni mazuri. Basi na mimi niungane na Mheshimiwa Waziri kumpongeza mkandarasi idara yetu ya magereza kwa kazi nzuri. Ndani iwe tu ni kielelezo kwamba taasisi zetu za ndani zinafanya kazi vizuri, na tuweze kuzipatia kazi zaidi, waendelee kufanya kazi iliyotukuka. Lakini pia sasa niwaombe viongozi wa kampasi hii ambao mko hapa, mwenyekiti na mkuu wa kampasi hii, na vijana ambao wanasoma hapa, mkatunze hii rasilimali ya adimu sana. Kaitunze ili vijana wengi wanufaike na huu uwekezaji mkubwa ambao umewekwa hapa. Lakini kipekee pia ni washukuru wananchi ambao walitoa ardhi hii. Kwa kweli nyinyi mmechangamkia maendeleo, hongereni sana. Lakini wapongeze pia na wadau wengine wote ambao wamechangia uwepo wa taasisi hii muhimu sana hapa Mbeya. Sasa kama mnavyofahamu, biashara ni moja ya shughuli muhimu sana za maendeleo katika taifa letu. Lakini changamoto tulio nayo, wananchi wetu wengi wanafanya biashara kwa mazoea. Kwa hiyo sasa hapa iwe ni sehemu ya kupika vijana wafanya biashara ambao wanayo elimu kweli ya kufanya biashara endelevu. Kwa hiyo ninawataka pia waalimu, wakufunzi, waprofesa, mkasimamie hili ili kuhakikisha kwamba kijana anayetoka hapa ameiva kwenda kufanya biashara popote, kwamba anaweza kufanya biashara endelevu ndani na hata nje ya nchi. Ndio tunavyoweza kukuza pato la taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua wewe uko hapa na jicho lako limeendelea kuwa karibu na kampasi hii. Nikupongeze pia pamoja na timu yako yote ya uongozi. Haya ni mafanikio makubwa ya kuonekana. Lakini kipekee nirudi kwa mlezi wa kampasi hii, Mheshimiwa Dr. Tulia, unazidi kung'aa. Wewe ni taa ya Mbeya. Hata uliposema juu ya vumbi hapa kwamba kuna vumbi hapa, nilipoangalia kichwani sikuona vumbi. Lakini tumesikia maombi yako kuhusu ile shule ya kidato cha 5 na 6, na basi tutaelekeza wizara inayohusika basi uweze kushughulikia ombi lako mapema iwezekanavyo. Mbeya oye! Mbeya oye! Basi niseme tena kwa kifupi, nawashukuru viongozi wote ambao mmefanikisha jambo hili. Nizidi kuwaomba basi tuhakikishe kwamba vijana kweli wanapokuja hapa basi wasijiingize kwenye hayo mambo mengine. Waje hapa kutafuta elimu ya biashara endelevu, ndio matumaini ya serikali kwamba tunawekeza kitu kikubwa hapa ili tuache vijana ambao kweli wanajua biashara na hawaji kufuata anasa za mjini katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo nao wanisikie, wajue kwamba hapa tunakuja kuwekeza katika vichwa vyao ili wakawe wafanya biashara mahiri katika taifa letu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.